Hujambo mpendwa mtazamaji wa TBC na karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Peter Eno Studio, mchambuzi wako kwa siku ya leo. Na kusitue mwanzo hadi mwisho wa utabiri huu. Awali ya yote tuangalie mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Baadhi ya vituo vyetu vilikuwa vinaweza kuripoti mvua kama vinavyoonekana katika ramani. Huko kituo chetu cha Mbozi kilichopo mkoani Mbeya kikiripoti mvua zaidi ya milimita 50. Na kwa upande wa picha za anga kwa wakati huu zinaonyesha uwepo wa mawingu katika mkoa wa Ruvuma, nyanda za juu kusini magharibi na katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hali inayoashiria uwepo wa mvua katika maeneo hayo. Hata hivyo, kwa leo siku tunatarajia kuwa katika ukanda wa ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati katika mkoa wa Tabora, Kigoma, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyobaki kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa ni makavu. Na kwa siku ya kesho katika pwani yetu ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari kwa siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Katika nyanda za juu kaskazini mashariki zinatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kiwango cha juu cha joto kwa siku ya kesho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mji wa Tanga pamoja na Kilimanjaro. Na katika maeneo yetu yanayozunguka ziwa Victoria kwa siku ya kesho inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na katika mkoa wetu wa Tabora pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati katika mkoa wa Rukwa na Katavi kwa siku ya kesho inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na Morogoro kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Wakati katika nyanda zetu za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika mkoa wa Rukwa, Mbeya, Njombe, Iringa pamoja na Ruvuma, na hivyo wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua tahadhari. Na katika pwani yetu ya kusini kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa siku ya kesho mawio na machweo yanatarajiwa kuwa kama yanavyoonekana katika runinga yako. Tumalizie utabiri huu wa hali ya hewa kwa kuangalia viwango vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika, ambapo kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto barani Afrika kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 43 katika jiji la Khartoum kule nchini Sudani. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Tunakusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu kupitia njia mbalimbali kama zinavyoonekana katika runinga yako. Asante na usiku mwema.